Kanisa takatifu, waliofiwa pamoja na waombolezaji wenzangu, salimiane, hamjambo. Watu wa Bungoma, hamjambo. Hii ni salamu kutoka Bunyore, jinsi dada yenu amewapa habari. Sisi kama watu wa Bunyore tushukuru siku ya leo, na niseme ya kwamba tumejifunza jambo katika kifo cha mzee, ya kwamba tulipanga safari yetu vizuri kutoka Bunyore saa 11 jioni. Tukajua tutafika hapa saa 3 ya usiku. Lakini haikuwa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, sababu tulifika hapa saa 7:30 ya usiku. Inanifunza kitu kimoja, ya kwamba saa na majira haiko katika uwepo wetu. Zote zipo katika uwepo Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anapanga kitachofanyika kwa wakati na muda, kwa yale ambayo amekusudia kufanyika. Tumepoteza mzee ni kwa sababu ilikuwa wakati unaofaa kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Sitakuwa na usemi mwingi. Mimi niite John Olenyo, nikiwa mkubwa katika familia ambayo dada ameoleka ndani. Na mbele yetu niko na familia ambayo nimetoka nayo Bunyore, wakaweze kusema jambo pamoja nanyi wakati nasidi kuomboleza. Kanisa, na kwaya, na wote ambao wamepoteza wakati wao wakakuja kuomboleza, na wasalimia wote kwa jina la Yesu. Amjamboni, amjambo tena. Mimi nami sina, isipokuwa umesikia vile msichana wangu ameongea, na mpangilio fulani, lakini Mungu amependa baba zaidi kusinda sisi. Waliobaki najua bado tutakuwa na mpangilio. Kwa majina ni Edward Olenyo, baba ya huyo msichana. Kanisa, na wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja nami, na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Mimi niko na huzuni kupoteza mwenzangu ambaye ni baba ya Caroline. Caroline ni msichana wangu ambaye ananiletea maji. Kwa hivyo ni huzuni, kwa maana tulikuja hapa siku nyingine tukaongea naye vizuri, tukaelewana, lakini Mungu naye amempenda zaidi ya sisi. Kwa majina ninaitwa Rose Ayuko kutoka Bunyore. Hayo tu. Ya kwangu ni salamu wahubiri wote na wageni ambao tumekuja kuomboleza mzee. Nasema amjambo ninyi nyote. Amjambo tena. Mzee sifa yake imeendelea, hatutaongeza mengi. Mimi natoka Luanda, naitwa Samuel Yanyo. Amjambo. Amjambo. Kwa jina naitwa Andrew Samati kutoka Bunyore. Huyu ni rafiki yangu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Kwa majina ni Moses Kwea kutoka Vihiga County. Mimi ndio niko na msichana, nimechukua msichana kwa hii boma mwenye anaitwa Caroline Masika. Kwangu nasema tu pole pole, tukilia tulie kwa Yesu. Sina mengi, ni hayo tu.